Unaona nywele kaa vizuri, unakuwa mrembo mrembo. Ah, wewe acha. Na vile niliona mama ana post mnajenga. Sasa mama kuposta na jengewa ukuta side moja ya nyumba ni kitu ya kukasirikia kweli. Side moja na uliuliza cement 20 ni ngapi? Sinataka kukujengea wewe in future. Iyo cement ilikuwa ya kujenga future yetu. Oh, ni yangu. Bana wewe. Oh, alafu na nipeka 2 minutes kwa kitanda alafu unaenda. Kumbu unaenda kupea mama? Hapana, nilikuambia ni kazi. Hizi vitu hazitaki kushout. Nilikuambia ni kazi na nichoke. Kazi ama unapeleka minutes huko kwa mama? Wacha nikuambie. Unaona kwanza wewe 2 minutes. Iyo sasa ndio record ya ninaeka of late. Huko hivyo naenda 2 seconds naenda mbio. Haya. Wewe ndio mtu wa maana wewe. Alafu na niliona pesa unamtumia 20,000 mimi unanitumia 15. Si unajua ananua pampas. Nilikwambia unizalie ukakataa. Mimi ni mdogo mimi siwezi za saa hii. Sasa hata ndani anze kutumia 10 sababu unapampa zinaongeza bei. Acha nitakuzalia next year basi. Wewe ni sawa, next year naanza kukutumia 20. Si ni sawa? Haya. Nakuwa mtu mrembo mrembo. Na nimeona amekuwa mweupe. Huyu mama amekuwa mweupe. Wachana mambo ya weupe, nilikwambia mimi napenda wasichana wanafanya kazi. Unavyonyoa unamkao unaenda kazi. Si ndio maana unakuwa duck duck. Sababu ya kazi ya ni housewife. Uko shwa umnunuli product expensive za uso. Mimi nakwambia ni kukaa kwa nyumba. Mimi nataka wasichana wenye. Unadhani mbona niko hapa? You are my warmth. So nakupenda kumliko. Nakupenda kumliko, wachana nayo lakini nakupenda. Haya.